Raila Odinga ametangaza viongozi wawili katika serikali ambao wamempangia assassination kesho akiendelea na maandamano. Kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, kiongozi huyu wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema kwamba licha ya kwamba kuna mpango wa kumassassinate kesho wakati wa maandamano, basi ataendelea tu na maandamano yake kama yalivyopangwa. Kama vile unaona amemwaccuse naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na Moses Kuria ambaye alikuwa ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter ambao uliwachanganya Wakenya wengi na baadaye akaweza kufuta. Alikuwa amesema kwamba kuna watu watajitokeza wakati wa maandamano na ampige risasi Raila Amolo Odinga kama alivyofanya JF Kennedy uko Marekani. Lakini pia Rais William Samoei Ruto juzi alimuonya Raila Amolo Odinga na akasema kwamba atajua kwamba yeye ndio Commander in Chief before Raila Odinga. Amesema kwamba licha ya mafitisho zote, kesho hatakuwa kwa maandamano na aongopi mtu yoyote. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini.